hii mambo ya finance bill kwanza ndio tunataka tutoe. Mimi nakupea message bwana Ruto kuhusu finance bill. Hii maneno ya finance bill, kuna mtu mwingine alisema juzi ati uko na shamba 4 million. Kwani wewe uchihudumi kama unalipa, tuseme kama ni ng'ombe moja tunalipia shilingi 10. Ukiwa na ng'ombe 20 na mbwa mbili na mbwa ingine iko karibu kuzaa, utalipa ngapi kwa mwezi? Tuseme hiyo mbwa amezaa 5. Unafaa ulipie shilingi 60. Alafu ile kitu ingine nataka ni kutumia kwa, kama message, ulisema siku ile photo map, ukasema watu wa bodaboda, wa mama, ndio watu wanafaa kupigia kura. Sahi unataka unitajie maneno mawili matatu ile umefanyia watu wa bodaboda. Hata sahi nikikauka nikiangalia pande hii watu wa bodaboda anateseka hapa. Hata sahi wakinyesha wanachikinga mbele ya duka yenyewe. Unataka utusaidie kama ulisema wakati uliomba kura ulisema watu wa pikipiki, mama mboga, lakini watu wote mama mboga na mtu wa pikipiki anateseka bwana. Sahi unaona sasa, sahi hata jua ikiwaka watu wa bodaboda hakuna mahali wanajikinga. Nataka unitajie kitu moja ile umefanyia watu wa pikipiki na mama mboga. Hivyo ndio tunaelewana, kwa sababu hiyo mama mboga sahi wakati uliingia kwa hiyo kitu kasahau hilo vitu ulituambia. Ulikuwa unatuahidi ukikuja chukua unasema photo map. Unasema mama mboga oye, mama mboga hata wanapiga sherehe wanafunga mpaka kipanda yake anakuja kukusikia. Lakini sahi hiyo mama mboga umesahau, umeanza kutembea na wanasiasa. Sasa ile kitu iko hapa Nakuru ulitupea watu watatu nakumbukaga. Ulitupea Bieki na ukatupea Mutai, tukatoa Tore. Jamaa mwenye alikuwa anatufanyia kazi bwana. Jamaa anaitwa Jebo. Sasa Jebo alitusaidia, alitujengea mashule huko kwetu, akatujengea hospitali anaitwa Gimeshwa kama unakumbuka. Hata ulikuja hadi huko. Akachenga mpaka moja aliapo. Lakini mpaka sasa tunateseka tena, tunaenda Kericho. Hatuendi kwa hiyo hospitali. Hiyo hospitali ni kubwa lakini hakuna dawa. Lakini saa hii ile kitu iko hii Nakuru hapa tumechanuka. Kama saa hii sasa heri utuachie hapa huko chini, alafu huko juu wewe ngangana na kiti yako hapo. Huyu Susan hapa Nakuru hakuna mtu ameshaenda tamu mbili. Lakini mimi naona Susan anaweza aenda tamu mbili, lakini sasa wakiomba kura mahali hawezi kanyaga huko, hata asante peke yake hamwezi turudishia. Huko kwetu mlikuwa nakuja kila siku mpaka siasa ije. Lakini saa hii mmetuzao. Hata saa hizi unasikia watu hapa wameungana, tuko pamoja sisi wananchi sasa. Sasa ile kitu iko bwana Ruto, nataka utusaidie hivi. Hata hapa saa hii tumeelewana hivi. Wakizi hata anataka kuamusha papa hao bado. Jamaa mwenye alikuwa anakugonga, mwenye alikuwa na sasa mko naelewana na yeye, tunataka tuone kama atatosha mboga hata na wao Wakizi wakuwe na baba yao kama Wajaluo. Wajaluo si wako na baba yao. Sasa hata sisi, hata kitu tunataka tukuambie sasa, baba ulikuwa unasema papa ni mjawi, unasema papa atioe nini? Hata nataka sasa upeleke hata naye aende kanisa, akanyaga matapao siku moja aombewe, kama alikuwa mchawi kweli aombewe awache hiyo uchawi. Lakini papa ile kitu najua si mchawi. Ya kazi yake tunaelewa mambo ya papa. Mambo ya papa hata sasa hii akiamuka aseme hii mambo ya kura, isipokuwa tu mnaipia mahali kidogo, yeye anaga finishing. Yeye tu anaona, anafuata TV, anaona zia anaongoza, zia anaongoza. Baadaye wakienda mwisho yeye anaga finishing. Yeye tu analala tu hapo. Unajua baba sasa hii akikunywa soda mbili tatu anaanza kulala na sawa maneno. Lakini huyu papa tunapendana sana. Atuseme huyu papa tuteme. Papa tunataka sasa wakae hapo, mkae na papa hapo, lakini wasiamuke ila siku anasema one bullet. Juzi alikuwa anasema one bullet 2001, one bullet. Kwani bullet yake haishi? Lakini ama aliweka magazini nyingine mpya. Lakini ile kitu iko, tunataka sasa mchunge papa, tuende pamoja tufanye kazi vile iko. Lakini ile kitu iko, ile kitu na kuachia message moja tu peke yake. Uniambie ulifanyia nini mama mboga? Kaniambia ulifanyia nini mti ya boda boda? Kama ulipea hata reflector peke yake, hiyo ndio siku yani ya mama mboga. Kama ulipea umbrella ama ulichangia kipanda, hata mama naye yani akushukuru tu. Lakini sasa saa hii ulisahau mama mboga, ukasahau mfanyi boda boda. Saa hii sasa mko maneno ya TO, mko shughuli nyingine huko juu. Tunataka kama wewe umesema uko hapo na watu wamesema 10 years ni 10 years. Amesema hatuwezi vunja sheria. Unasikia mpaka Wajaluo amesema atakupigia kura.
wako pamoja leo, ajai tupigie hata tutapea mkate sasa. Sisi tata hatuna kitu tunasema, Wakikuyu wakale, sisi kila siku tunapiga kura. Hata sahi wachalua kitupigia kura tutashukuru kabisa. Jua kutoka 2002 ijai sikia mchalua akisema atakupigia kura. Sasa hiyo yangu ni kidogo, mimi sina mambo mingi, wacha hata wengine wachangie.